The Spirit of God is gonna speak to us tonight. He's gonna saturate this place. So feel free to express yourself through worship in whatever language you feel comfortable with. Come on, unaja kukata tamaa. Utu wako wa ndani na hasa kwenye moyo. Ukibadilisha utu wako wa ndani, kila kitu kinaanza kubadilika. Kazi unayohitaji kwa Mungu, viwango unavyovitaka kwa Mungu vinategemea badiliko la utu wako wa ndani. Amen, amen. Niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse. Basi naomba tuendelee na neno la Bwana. Wale ambao tulianza nao, kichwa cha somo kinasema kuhuishwa utu wako wa ndani, kuhuishwa utu wako wa ndani ili utembee na Mungu katika viwango vipya na kupokea viwango vipya vya maisha yako. Kuhuishwa utu wako wa ndani ili utembee na Mungu katika viwango vipya na kupokea viwango vipya vya maisha yako. Kuhuishwa utu wako wa ndani ili utembee na Mungu katika viwango vipya na kupokea viwango vipya vya maisha yako kimungu. Na jana niliweza kukwambia tunaposema kuhuishwa, maana yake ukifanya kilichokufa kuwa hai tena, au kilichoharibika kipokee upya, au kifanya upya tena. Hiyo ndio maana ya neno kuhuishwa. Na tuliweza kuona katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 4 na 5, na tulisoma pia Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 na 18. Katika ile Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 na 5 tulisoma neno la Mungu linasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Na tuliweza kuangalia hapo na kujifunza kwamba kumbe kuna wakati tulikuwa wafu, wakati hatujamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Lakini neno la Mungu linasema Mungu kwa huruma zake, kwa rehema zake na kwa mapenzi yake makuu, hata tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Alituhuisha maana yake alitupa uhai tena, aliondoa mauti ndani yetu, akatupa uhai tena, akatupa uzima tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kuhuishwa ni kuwa hai tena au kupokea uzima tena. Na nikakueleza tunapozungumza juu ya utu wa ndani au utu wa ndani, tunazungumza juu ya roho na nafsi. Roho na nafsi, ule utu wa ndani unakamilika kwa kuwa na roho na nafsi. Utu wa ndani unakamilika kwa kuwa na roho na nafsi. Haleluya. Na nikakwambia hivyo, unaposhughulikia utu wa ndani, ujue unashughulika na combination ya roho na nafsi au moyo. Na tukasoma kwa habari ya ile Warumi 12 mstari wa 2 anaposema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, msifuatishe, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Anapozungumza swala la nia, anazungumza kwenye kipengele cha nafsi. Maana yake nafsi huwa inafanywa upya, nafsi huwa inahuishwa, nafsi huwa inafanywa
Zabuli 23 mstari wa 3. Zabuli 23 mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Zabuli 23 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Huyu ni Daudi anasema kwenye hiki kitabu. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Neno huniuisha, kumbuka nilivyokuambia, kwenye nafsi tunaposema huuisha, ukisoma Biblia ya Kiingereza King James Version
ile neno huuisha, anasema he restoreth my soul. Kwa hiyo anarejesha, anamaanisha kurejesha nafsi katika hali yake bora ya kwanza. Ile neno huuisha nafsi yangu, maana yake kuirejesha nafsi katika hali yake ya ubora ya kwanza. Na ukitafuta tafsiri nyingine inakuonyesha huipa nguvu nafsi yangu tena, au kurejesha nguvu, kuirejeshea nguvu nafsi yangu. Ukisoma ile Zaburi 119 mstari wa 28, Zaburi 119 mstari wa 28, anasema nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Anasema nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, maana yake kumbe nafsi inaweza kuyeyuka. Sasa unaposikia habari za kuhuishwa utu wako wa ndani kwenye kipengele cha nafsi, unapofikia habari za kuhuisha utu wako wa ndani kwenye kipengele cha nafsi, maana yake ujue nafsi inaweza kupata uharibifu, au nafsi inaweza kufungwa, au nafsi inaweza kukandamizwa, au nafsi inaweza kuyeyuka. Hasa anaposema kuyeyuka, nguvu yako, uwezo wako wa kutenda kazi, au uwezo wako wa kufanya jambo fulani ulioko ndani ya nafsi unaweza kuyeyuka. Sasa anaposema habari ya kuhuisha, maana yake kuirejesha nafsi yake, nafsi yako kwenye ubora ule wa mwanzo. Ndio maana kwenye hii Zaburi 119 ule mstari wa 28 anasema nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Maana yake apokee nguvu mpya. Wapi? Kwenye nafsi yake, sawasawa na neno la Bwana. Sasa unaweza ukakutana na uzito, uzito wa mapito au mateso mbalimbali au vitu mbalimbali unavyokutana navyo, au changamoto au mazingira mbalimbali, na yakafikia mahali pa kuyeyusha nafsi yako. Hasa nafsi yako inapoyeyuka inahitaji nguvu mpya. Hasa kile kitendo cha nguvu mpya ikarejeshwa kwenye nafsi yako, kibiblia tunasema kuhuisha au kurestore, kurejesha ile nguvu kwenye nafsi yako. Haleluya. Na ndio maana kwenye semina hii tutakapokuwa tunajifunza habari ya kuhuishwa, maana yake kuna watu ambao yamkini kwa mwaka mzima huu ambao tumeanza, au na miaka iliyopita, kuna mambo wameyapitia mengi sana. Mengine yameharibu nafsi zao, mengine yamesababisha uchungu, mengine yameleta mateso, mengine yameleta huzuni, mengine yameondoa nguvu, ujasiri ndani yao wa kuendelea kutembea na Mungu, wengine kuendelea kumtumikia Mungu, wengine kuendelea kufanya shughuli walizokuwa wanazifanya, wengine kuendelea kusimamia maono yao. Nguvu imeyeyuka ndani, hawana tena ujasiri wa kusimamia maono yao. Lakini ashukuliwe Mungu, tunapojifunza habari za kuhuishwa, maana yake watapokea nguvu mpya, watatiwa nguvu mpya, ili yale mambo ambayo walikuwa hawawezi kuyafanya, nafsi zao zilikuwa zimeyeyuka, zinapopokea nguvu mpya watajikuta wana uwezo wa kufanya na kutembea mbele kwa ujasiri, kana kwamba hawajawahi kuharibikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Na ndio maana tunapozungumza sana kuhuishwa, tunazungumza juu ya kitu kikubwa sana ndani ya utu wa ndani. Unapomaliza mwaka huu, Mungu akikupa neema ya kuhuishwa utu wako wa ndani, mwaka unaokuja yatakuwa ni majira mapya, na utatembea kwa nguvu kuliko ulivyotembea mwaka huu. Hasa unisikilize mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize makini. Kutenda kazi kwa roho yako kunategemeana na nguvu katika uzima wa nafsi yako au moyo wako. Kama roho yako itakuwa na uzima, lakini nafsi yako imepoteza uzima,
usitegemee kabisa roho yako ikatenda kazi pasavyo. Kutenda kazi kwa roho yako, roho yako inaweza ikapenda kumwabudu Mungu, lakini kama nafsi yako imekufa kwenye mambo ya ibada, usitegemee. Roho yako inaweza kutamani kumtumikia Bwana, roho yako inaweza kutamani kumcha Mungu, lakini kama nafsi yako imekufa kwenye hayo maeneo, au imeharibika, au imekandamizwa, usitegemee kuona roho yako ikitenda kazi ipasavyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ndio maana unahitaji kuhuishwa nafsi yako, kuhuishwa moyo wako. Ukisoma vizuri kwenye kile kitabu cha Mithali, nataka jioni ya leo angalau tuzungumze pointi chache hapa ambazo zitatusaidia kwenda mbele kidogo. Kwa nini ni muhimu sana kushughulikia utu wako wa ndani? Kwa nini ni muhimu kuhuishwa utu wako wa ndani, kipengele cha nafsi au moyo? Kwa nini ni muhimu sana kwamba utu wako wa ndani, kipengele cha nafsi au moyo, kihuishwe? Kwa nini ni muhimu? Kwa nini ni muhimu moyo wako au nafsi yako ihuishwe? Kwa nini ni muhimu? Sababu ya kwanza, ndani ya moyo ndiko chanzo cha uzima wa maisha yako kiroho na kimwili kipo. Ndani ya moyo wako ndiko ambako chanzo cha uzima wa maisha yako kiroho na kimwili upo. Kwa hiyo ikiwa unahitaji kuwa mzima, kuwa na afya nzuri ya kiroho lakini pia kimwili, lazima umruhusu Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu ahuishe moyo wako, au finyange upya moyo wako au nafsi yako, kwa sababu ni muhimu sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 4, Mithali sura ya 4 mstari wa 23, Mithali sura ya 4 mstari wa 23, kitabu cha Mithali ile sura ya 4 mstari wa 23, Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ukisoma hili neno utagundua, anajua kuna mambo unayalinda. Anajua unalinda nafasi yako ya kazi. Anajua unalinda biashara yako. Anajua unalinda familia yako. Anajua unalinda watoto wako. Anajua unalinda kipawa chako au huduma yako. Anajua unalinda position yako. Ndio maana wakati wote unaweza ukawa makini sana kutokufanya makosa ili usipoteze position. Lakini anasema kiwango unacholinda position, kiwango cha kulinda moyo wako kinatakiwa kiwe kikubwa kuliko kiwango unacholinda mambo yote uyalindayo. Ndio maana anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana yake kiwango cha kulinda moyo kinatakiwa kiwe kikubwa kuliko yote uyalindayo. Na anatoa sababu kwa nini kiwe kikubwa namna hii. Anasema maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Haleluya! Ndiko zitokako chemchemi za uzima kwenye moyo, ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Chemchemi maana yake vyanzo vya uzima vinatoka kwenye moyo. Ndio maana kwenye moyo wako akija mtu akapanda neno la mauti ghafla, na ndani yako kukaanza kutoka machemchemi za mauti, utaona unatembea kama mtu mfu. Wakati wote utakuwa na wasiwasi kama vile unaenda kufa kesho au unakufa masaa machache yajayo. Hujawahi kuona mtu anatembea barabarani au anatembea au amepanda kwenye gari, hajiamini kabisa, ana hofu kubwa,
anaona kama vile anaweza kafa wakati wowote. Nini? Kwenye moyo wake kumepandwa neno la mauti, na kumesababisha badala ya chemchemi za uzima, ndani yake kunaanza kutoka chemchemi za mauti au kifo. Haleluya. Kutana na mtu kama hivi, wale walioenda hospitali wanaelewa. Unaweza kukutana na mtu ni mzima kabisa, akienda hospitali akapima, akaambiwa wewe unaumwa, unaweza ukafa muda wote kutoka sasa. Lile neno likapandwa kwenye moyo wake, ghafla fikra za moyo wake zinabadilika, anaanza kuwaza kufa dakika ile ile. Hata kama alikuwa aumwi chochote, utashangaa, nasikia baridi, nasikia kichwa kuuma, nasikia miguu. Kwa nini? Ameambiwa dakika yoyote unaweza kufa, unaumwa magonjwa mazito. Kwa hiyo ndani ya moyo wake chemchemi za uzima zinakatika, zinaanza chemchemi za mauti au za kifo au za magonjwa. Haleluya. Na ndio maana hata kama unaombewa, lakini ndani ya moyo wako kusipopokea neno la imani linalosababisha chemchemi za uzima ndani yako, haijalishi unaombewa kiasi gani, utakuja hapa mbele utaombewa, mapepo yatapiga kelele au utafunguliwa kabisa, lakini moyoni kusipohuishwa ukabaki na lile neno, mimi ninaumwa, mimi ni mgonjwa, mimi niko hivi. Sikiliza, haijalishi umepokea healing, umepokea muujiza, lakini muujiza wako hautahifadhika. Ndio maana lazima ujifunze kumruhusu Roho Mtakatifu ahuishe moyo wako, ili vilivyoingia huko ndani ambavyo sio vya Mungu visiwe na mahali pa kukaa, akutengenezee moyo mpya utakaokuwa unasababisha chemchemi za uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu kubwa kwa nini uhuishe moyo wako, uhuishe nafsi yako, kwa sababu huko ndiko kwenye chanzo cha uzima wa maisha yako kiroho na kimwili. Ukisoma ile Mithali 14 mstari wa 30. Mithali 14 mstari wa 30. Biblia inasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu. Moyo ulio mzima, Mithali 14 ule mstari wa 30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Nitakuone hicho kipengele A. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima. Kwa hiyo kama ikatokea moyo wako ukawa mgonjwa, usitegemee mwili wako kuwa mzima. Haleluya. Kwa hiyo moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, uhai wa mwili wako. Kwa unapohuishwa ili moyo wako au nafsi yako ipokee uzima tena, ujue si tu kwamba unapata faida ndani ya moyo, lakini ule uzima utareflect, utasababishwa mpaka kwenye mwili wako. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, tuende pointi nyingine, sababu nyingine kwa nini ni muhimu kuhuishwa utu wako wa ndani kwenye kipengele cha nafsi au moyo. Sababu nyingine ya pili, sababu nyingine ni hii: mfumo na viwango vya maisha vinatengenezwa tokea kwenye nafsi au kwenye moyo wako. Mfumo na viwango vya maisha ya kiroho au ya kimwili vinatengenezwa tokea kwenye nafsi au kwenye moyo wako. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unapohitaji kiwango fulani, usitegemee kukiona nje kama hakijaanzia ndani ya nafsi yako. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mithali ile sura ya 27 23 mstari wa 7a, Mithali 23 mstari ule wa 7a, Biblia inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake
ndivyo alivyo. Biblia nyingine ya New Version King James inasema afikilivyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Afikilivyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Kwenye hii mithali kwa lugha ya Kiswahili inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ya Kiingereza King James inasema afikilivyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo huwezi kuwa tofauti na vile uonavyo nafsini mwako. Ukijiona nafsini mwako, nafsini kwako kukijengwa fikra au muono au ufahamu wa kujiona kwamba mimi ni maskini, mimi ni mgonjwa, mimi ni dhaifu, usitegemee huku nje kuwa tajiri au kuwa shujaa au kuwa mzima, kwa sababu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake ndani ya nafsi ndiko viwango vya maisha na mifumo vinatengenezwa. Ndio maana ukitaka kuanza kuwa tofauti na ulivyo, lazima ndani ya nafsi yako kutokee badiliko, badiliko la kuhuishwa nafsi yako, upokee upya ndani yako, uanze kujiona ndani ya nafsi yako tofauti na unavyojiona sasa. Kukijengwa mtazamo mpya nafsini, kukijengwa muono mpya nafsini, ukahuishwa nafsi yako ikafanywa upya ndani yako, ukaanza kuona tofauti na unavyojiona, maana yake lazima badiliko la nje la kiviwango, viwango vya kiroho au viwango vya utumishi au viwango vya kihuduma au viwango vya kiuchumi, havitaanzia huku nje, vinaanzia nafsini mwako. Haleluya! Kwa hiyo huwezi kuanzia nje. Ndio maana unaweza ukapewa mtaji wowote, ukapewa pesa, ukapewa nafasi yoyote, lakini ukashindwa kuisimamia. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwa sababu nafasi haianzii nje, inaanzia nafsini mwako, moyoni mwako. Ndio maana nafsi yako lazima ihuishwe. Hivyo ulivyo ni matokeo ya uonavyo nafsini mwako. Hivyo ulivyo kiroho, hivyo ulivyo kiuchumi, hivyo ulivyo kifamilia, hivyo ulivyo kwenye ndoa yako, hivyo ulivyo kwenye huduma, hivyo ulivyo kwenye nafasi yoyote, viwango vyako vya kuomba, viwango vyako vya kutafuta uso wa Mungu, viwango vyako vya kumtumikia Bwana, viwango vyako vya kumtafuta Mungu mama, viwango vyako vya kutumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako vinatokana na uonavyo nafsini mwako. Huwezi kuwa bora zaidi ya ubora ulioko ndani ya nafsi yako. Huwezi kuwa bora nje zaidi ya ubora ulioko moyoni mwako. Ubora unaotaka uonekane nje lazima uanzie moyoni. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Haijalishi utakili namna gani, utaomba namna gani, lakini hicho unachoomba kama nafsini mwako hauoni, huwezi kukipata, hauwezi kuwa nacho, hauwezi kufikia hapo. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unataka kuwa tofauti na ulivyo? Mruhusu Roho Mtakatifu akuhuishe upya, abadilishe kuona kwako, abadilishe mawazo yako, unavyowaza juu ya mambo yote yanayokuhusu, akibadilisha ule mtazamo wa ndani ya nafsi yako, kila kitu kitaanza kubadilika huko nje. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana kuhuishwa nafsi yako au utu wako wa ndani, kipengele cha nafsi au moyo, kwa sababu viwango vya maisha vinatengenezwa tokea huko ndani. Unaweza ukatoa na sadaka na ukamwomba Mungu, Mungu ninaomba kuanzia sasa, nataka uniinue sana, nataka unitukuze sana, nataka unibariki sana. Unaona nini nafsini mwako? Ndio maana Mungu alimwambia Yeremia, unaona nini?
Sio swala la kwenda kunitumikia tu. Sawa, nimekuambia wewe ni nabii wa mataifa. Unaenda kuwa nabii wa mataifa. Lakini unaona nini nafsini mwako? Aleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Lile ndio jambo la msingi. Aonavyo mtu nafsini, aonavyo nafsini mwake, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfumo na viwango vya maisha yako vinatengenezwa toka moyoni. Unataka viwango vipya, unataka kumuona Mungu kwa upya, unataka kutembea na Mungu kwa viwango vya juu katika majira yanayokuja, lazima uhuishwe, utengenezwe upya ndani yako. Tufungua Biblia yako, kile kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel, Daniel ile sura ya 4. Daniel sura ya 4 kuanzia mstari wa 31 mpaka 37. Kitabu cha Daniel ile sura ya 4 mstari wa 31 mpaka 37. Daniel sura ya 4 mstari wa 31 mpaka ule wa 37. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura ya 4 mstari wa 37 mstari wa 31 mpaka ule wa 37. Aya, neno la Mungu linasema hivi. Linasema hivi. Ule mstari wa 31. Anasema hivi: hata neno lile lililopokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe: ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utarishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza, akafukuzwa, alifukuzwa mbali na wanadamu, akara majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakuwa, zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi, na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu. Naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe. Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahali yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Basi mimi Nebukadreza na muhimidi mfalme wa mbinguni, na mtukuza na kumheshimu, maana matendo yake ni kweli, na njia zake ni njia za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hizi habari za mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadreza. Ukiona hizi habari utaona zilianzia kwenye ndoto aliyoiota mwenyewe.
aliota ndoto akashindwa kuitafsiri, akamwita mtu mmoja alikuwa anaitwa Danieli. Danieli akaja akamwambia tafsiri ya ile ndoto, akamweleza. Na alipomwita alimwambia wazi, akamwambia, Daniel, ninajua waweza kunipa hii tafsiri kwa sababu roho za miungu watakatifu inakaa ndani yako. Kwa hiyo Danieli alimpa ile tafsiri na akamweleza. Sasa baada ya kumweleza tafsiri na nini kitakachotokea, baada ya muda mchache huyu Nebukadreza akawa akitembea kwenye yale majengo aliyokuwa ameyajenga. Moyo wake ukainuka kwa kiburi, akaanza kuzungumza maneno. Alipokuwa akisema yale maneno, huku anatembea gorofani, anatazama mji alivyoujenga, anatazama ufalme wake. Alipoanza kuzungumza yale maneno, ndipo sauti ikasikika. Akaisikia sauti, jina la Yesu litukuzwe. Biblia inasema akaisikia sauti. Wakati bado lile neno liko kwenye kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni. Na sauti ile ilipokuja ikamwambia, ufalme wako umeondoka. Na akaambiwa pale pale kwamba utafukuzwa mbali na wanadamu, utaenda kuishi kama mnyama pale pale, utaenda kuishi mpaka kama mnyama, mpaka fahamu zako zitakapokurejea na utakapojua kwamba aliye juu ndiye anayetawala juu ya falme za wanadamu. Hasa swali langu, haya mambo yalianzia wapi? Nebukadreza aliwezaje kwenda kula nyasi, akaota kucha kama mnyama, akakaa porini miaka saba? Aliwezaje mtu aliyekuwa mfalme ghafla unamkuta yuko porini, mnajaribu kumrudisha ikuru, hataki kusikia habari za ikuru. Yeye yuko porini anakula nyasi, anakula ani, anaona wale wanyama ndio saizi yake, ndio marafiki zake, anacheza na wanyama porini. Binadamu hawezi. Biblia isemi alikuwa anavaa nguo? Sina uhakika kwamba alikuwa anavaa nguo. Mnyama hawezi vaa hata nguo. Kwa hiyo alikuwa anaishi kama mnyama, maisha yake hayana tafsiri, yanatafsiriwa kama mnyama. Lakini hili jambo lilianzia wapi? Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 4 mstari wa 16 na ule wa 17, Biblia inasema hivi, moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati saba zipite juu yake. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Jina la Yesu libarikiwe. Hasa angalia pointi yangu hapa, ni Mungu anataka kumwadhibu huyu ndugu, lakini ili amfanye kuwa kama mnyama, eneo aliloenda kushughulika nalo ni utu wa ndani. Akaubadilisha moyo, akamwekea moyo wa mnyama. Kwa hiyo mfalme Nebukadreza alipowekewa moyo wa mnyama, ndani yake kukawa na fahamu kama za mnyama, na fikra kama za mnyama, na nia kama ya mnyama. Na ghafla ndipo tunaona baada ya hilo jambo kutokea, alikimbia akaenda polini. Ni wapi kulibadilishwa? Utu wa ndani, moyo wake. Haleluya! Ndio maana utu wako wa ndani shetani akiubadilisha au akaufunga au akakubadilishia moyo kupitia mawakala wake, akaharibu moyo wako kupitia mawakala wake, waganga, wachawi, nguvu za giza, akaharibu moyo wako, kinachotokea utajikuta unaishi huku nje maisha ambayo sio ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu utu wako wa ndani ndio unaoamrisha mwili wa nje ufanye nini. Ndio maana shetani akifunga nafsi au moyo wako, ameyafunga maisha yako. Haijalishi roho inataka au haitaki, Biblia isemi Mungu aliubadilisha roho ya Nebukadreza? Roho ilibaki ile ile, lakini moyo wa Nebukadreza ndio uliobadilika. Mwili ni ule ule,
ubongo ni ule ule, macho ni yale yale, tumbo ni lile lile. Moyo ulipobadilishwa ndani, akajikuta ameanza kuishi kama mnyama. Ndio maana unaweza kuishi maisha yasiyokuwa ya kwako, unaweza kuishi viwango vya maisha yasiyo ya kwako, kiroho, kiuchumi na maisha mengine yote. Unaweza kuishi yasiyo ya kwako. Nini shida? Iko wapi? Kwenye moyo wako wa ndani. Umebeba maisha ya aina gani? Kama umebeba maisha mabaya, usitegemee kuwa na maisha mazuri. Haleluya. Kama moyo wako umebadilishwa, umebebwa maisha mabaya, haijalishi unasali, haijalishi unaomba, haijalishi uko kanisani, lakini usiyategemee maisha mazuri. Unachohitaji kufanya ni kushughulikia moyo wa ndani. Amen, amen. Kushughulikia moyo wako, umruhusu Roho Mtakatifu ahuishe huo moyo. Anapohuisha huo moyo, kinachotokea, moyo wako ukibadilishwa, na maisha yako yanaanza kubadilika, kwa sababu aonavyo mtu moyoni mwake nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo Mfalme Nebukadreza alianza kujiona yeye ni mnyama, na akawa mnyama. Ndio maana ukianza kujiona, ukiendelea kujiona wewe ni mzinzi, usitegemee kuacha uzinzi. Moyo wako ukibadilishwa ndani yako, ukaanza kujiona wewe ni mtakatifu, lazima utakatifu utaanza kuwa reflected kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu ambao mioyo yao, nafsi zao zimeharibika na maisha yao yakaharibika, na hawa watu ili wapokee maisha mapya, ili wawe na maisha mapya yenye viwango vya kimungu, lazima utu wao wa ndani ubadilishwe. Sio swala la kusali, sio swala la kuwa mhubiri. Unaweza kuwa mhubiri, lakini utu wako wa ndani ukiharibika, utakuwa mhubiri vituko, kwa sababu kile unachokihubiri hautakiishi. Kile unachokisema kitakuwa tofauti na maisha yako. Maana yake roho yako itakuwa inapenda kumtumikia Mungu, lakini moyo wako umebeba maisha mengine kabisa. Na ndio maana unasikia mtu anaambiwa, na yeye mwenyewe anakuambia, kwa kweli nampenda Mungu, lakini siwezi, yani sijui nafanyeje, sijui maisha ninayoishi, hata mimi mwenyewe sijayachagua. Moyo wake umeharibika, roho yake inalalamika ndani, kwa sababu ina ufahamu wa Mungu, lakini moyo wake na nafsi yake vinampeleka kusiko. Ndio maana ili maisha yako yabadilishwe, lazima moyo wako ubadilishwe. Haleluya. Okay, ngoja nikuunganishia hapa ili tuweze kwenda pamoja, tumalize. Nikuunganishia hapa Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, uone habari hizi. Kitabu cha Ezekiel ile sura ya 36. Amen, amen. Sura ya 36 kuanzia mstari wa 24 mpaka ule, angalau tusome mpaka ule wa 30, mpaka ule wa 30. Angalia Biblia inavyosema. Anasema hivi: maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote, na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda, nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote,
nitaiita ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena, nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Nisikilize mtu wa Mungu, hao wanaoambiwa ni taifa la Mungu, Israeli, taifa la Mungu, watu wa Mungu ambao Mungu aliwaahidia baraka na akaingia maagano na wao, lakini wakati huu walikuwa wanapitia kipindi kigumu, walikuwa wametawanyika kwa mataifa, hali zao zilikuwa mbaya kiroho mpaka kiuchumi. Ndio maana unaona anasema nitawatakaseni na kuwaondolea vinyago. Maana yake walikuwa wamefarakana na Mungu, pamoja na kwamba ni taifa la Mungu, lakini walikuwa wamefarakana na Mungu na wametawanyika duniani. Hasa angalia Mungu anaposema nitawarudisha, anapozungumza habari ya kuwarudisha na kuwakusanya, anaanza kuzungumza ni kwa namna gani ataweza kuwarudisha tena. Baada ya kuwatakasa na kuwasafisha, atafanya kitu gani? Anasema nitatia moyo mpya ndani yenu, nitatia moyo mpya ndani yenu. Maana yake nitaondoa ule moyo uliowafanya muishi maisha mnayoyaishi, alafu nitatia moyo mpya ambao utawafanya muishi maisha niliyowawekea. Haleluya! Anasema nitatoa moyo ule wa zamani, tena anasema moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe maana yake ni moyo ambao hata ungeambiwa hausikii, hata ungeubiliwa kinaingia huku kinatoka huku, hausikii, haupokei chochote, ni static, sio dynamic, yani uko pale kama jiwe, hakuna badiliko lolote kiroho, kimaisha, kiuchumi, hakuna. Ni kama jiwe, haliwezi kupokea maelekezo yoyote. Anasema nitawabadilishia moyo, nitatia moyo mpya, na anaeleza sababu. Anasema nikitia roho mpya ndani yenu, nitatia moyo mpya, alafu nitatia na roho mpya, ili niweze kuwaendesha katika sheria zangu, katika sheria zangu. Anasema nikiwaendesha katika sheria zangu, kitakachotokea, nitaiita ngano ije, nitaita ngano, nitasababisha ile ngano ambayo mlikuwa mnapata shida, mnapata shida. Unaposikia ngano anazungumza masuala ya kiuchumi, kwamba mlikuwa mnapata shida na njaa, mnatukanwa na mataifa, nitaita ngano, nitasababisha miti kuzaa matunda, ili msiendelee kutukanwa na wa mataifa. Lakini hili badiliko analolisema litaanzia wapi? Linaanzia pale pa kubadilisha moyo. Na ndio maana nimesema badiliko lolote unalolihitaji kiroho na kiuchumi, lazima lianzie kwenye utu wako wa ndani. Unahitaji kuwa na nguvu mpya za kiroho, unahitaji kutembea na Mungu, unahitaji kuwa na mamlaka mpya, unahitaji kumiliki, unahitaji kutembea na Mungu kwa uaminifu. Badiliko lazima lianzie kwenye utu wako wa ndani huko. Haleluya! Jina la Yesu litukuzwe. Kwa unaona Mungu akiwabadilisha wana wa Israeli kuanzia ndani, kuanzia ndani. Wewe unaweza kuomba tu, Mungu naomba nifungulie milango ya uchumi. Sikiliza, kama ndani yako hakujabadilishwa, hicho unachokiomba ni ngumu sana kukipokea, na hata ukikipokea hakitadumu. Ndio maana unasikia mtu anakuwa na temporal miracles, anakuwa na miujiza ya kitambo kifupi, anasema nilipona kabisa, lakini mbona hali yangu imerudia tena? Kwa kweli nilimwomba Mungu na milango ikafunguka, lakini hali yangu ya kiuchumi imekuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Ulikuwa na temporal miracles, ulipata muujiza wa muda mfupi. Kama unahitaji muujiza ambao utadumu, unahitaji kuona viwango vya maisha yako vikidumu kimungu, lazima badiliko lianzie kwenye utu wa ndani. Lazima uanzie huko ndani, na Mungu ndiye anayesema hapa kwamba nitawabadilisha mioyo yenu, nitatoa moyo wa jiwe
nitaweka moyo wa nyama. Anazungumza juu ya utu wa ndani, maana yake hatima ya wana wa Israeli kufanikiwa kiuchumi, kiroho, kufanikiwa kukaa na Mungu tena, kulimtegemea Mungu kubadilisha utu wao wa ndani. Nisikiliza, na wao unayenifuatilia kwenye mitandao, lazima uhangaike kumruhusu Mungu aubadilishe utu wako wa ndani, kwa sababu utu wako wa ndani ukibadilika, hayo ambayo umeyasubiria muda mrefu, Mungu ataanza kuyaruhusu kutokea kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba, anakuwazia mema kuliko unavyojiwazia, amekupangia mema kuliko unavyoona. Yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye aliyekuleta, yeye ndiye anayekulinda, yeye ndiye anayekupenda. Hata kama watu wanaweza kuongea negative kuhusu wewe, lakini Mungu anaongea positive kuhusu wewe. Kwa nini? Yeye ndiye anayejua thamani ya maisha yako, yeye ndiye anajua. Hata kama wewe mwenyewe umefika mahali unajikataa, unasema mimi nimechoka, mimi ni mbaya, kila jambo haliendi. Sikiliza Bwana, kama Mungu amekuacha hai, hajakukatia tamaa. Yeye amekuumba, yeye anakuwazia mema. Ndio maana ukimruhusu atabadilisha utu wa ndani na mambo yanaanza kubadilika. Kama unaamini sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope, ruhusu Mungu abadilishe utu wako wa ndani. Amen, amen. Ruhusu Mungu abadilishe utu wako wa ndani, wala usikate tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Hata kama umeenda mbali, Bwana atakurejesha tu. Hata kama umeenda mbali, Bwana atakuvuta akurudishe. Aliwavuta wana wa Israeli, tabia yake haijabadilika hata leo. Hata leo bado anavuta watu na kuwarejesha. Hata leo bado anabadilisha historia ya watu, anabadilisha hatima za watu. Kama amechange hatima za watu, hata wewe anaweza kubadilisha hatima yako. Haleluya, haleluya. Huna haja ya kukata tamaa utu wako wa ndani, na hasa kwenye moyo. Ukibadilishwa utu wako wa ndani, kila kitu kinaanza kubadilika. Ngazi unayohitaji kwa Mungu, viwango unavyovitaka kwa Mungu, vinategemea badiliko la utu wako wa ndani. Amen, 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 amen. Haleluya! Kama unaelewa sema amen. Na ndio maana umeona hata zile habari nilizokusomea za kina Nebukadreza, utu wake wa ndani ulipobadilishwa, moyo wake ulipobadilishwa, maisha yake yaliharibika. Mtu anayechezea moyo wako, maana yake anatafuta kuharibu maisha yako. Shetani anapochezea moyo wako, maana yake anaharibu maisha yako. Unanielewa kitu nazungumza? Akiharibu moyo wako, maisha yako yameharibika. Akiharibu moyo wako mama, si tu ataharibu maisha yako binafsi, anaharibu maisha ya ndoa yako, anaharibu mpaka maisha ya mume wako, anaharibu mpaka maisha ya watoto wako, kwa sababu kuna vitu kwa watoto wako vinakutegemea wewe mama, vinakutegemea wewe baba. Moyo wako ukifa, moyo wako ukiharibika, maisha, future na hatima ya watoto wako imeharibika. Ndio maana haijalishi unapita mahali gani, haijalishi unapita wapi, haijalishi unapita wapi, haijalishi unapita wapi, kwenye kinanda, jina la Yesu libarikiwe. Haijalishi unapita wapi, lazima ufahamu moyo wako ukiharibika, maisha yako yameharibika. Ndio maana usihangaike na mazingira unayoyapitia, angaika na utu wako wa ndani, kwa sababu Mungu akiubadilisha utu wako wa ndani, hayo mazingira unayoyaona kwa nje ni ya kitambo. Mtu aliyebadilisha utu wake wa ndani, hata kama analala njaa leo, lakini anaiona future. Hata kama hana pesa leo, lakini anaiona future. Hata kama hana hela leo, lakini anaiona future.
Kwa nini? Ndani yake anaona, ndani yake anaona. Ukimuonea huruma anasema ninaona mbele, ninaona mbele. Ukisema oh, hali yako ni mbaya, anasema ni mbaya leo, lakini mbele yangu inang'aa, mbele yangu inachanua, mbele yangu inasimama. Anaona mbele yake. Unajua mtu anaweza akawa navyo kwa nje kila kitu, lakini ndani yake hana future. Ndio maana usihangaike na nje kwanza, hangaika na utu wako ndani. Jina la Yesu litukuzwe. Hangaika na utu wako wa ndani, kwa sababu utu wako wa ndani ndio utakaofungua mlango wa Mungu kuhusika kufanya vitu kwenye maisha yako. Utu wako wa ndani ndio utakaosababisha Mungu asababishe mabadiliko. Ngoja nikumalizie huu mstari, alafu tuingie kwenye kuomba. Ile Samueli wa kwanza, kumbuka tuko kwenye pointi ya pili. Mfumo na viwango vya maisha vinatengenezwa tokea ndani yako. Unataka kuwa na viwango vya maisha ya ushindi kwenye ulimwengu wa roho zidi ya nguvu za giza. Unataka kumiliki kwenye ulimwengu wa roho, lazima utu wako wa ndani ubadilishwe. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, ile sura ya kumi. Samueli wa kwanza ile sura ya kumi. Angalia, tunasoma ile sura ya kumi mstari wa sita. Sura ya kumi ule mstari wa sita na wa saba, alafu nitakusomea na ule mstari wa tisa mpaka ule mstari wa kumi na moja. Angalia neno la Mungu linavyosema, linasema hivi: na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Mstari wa tisa anasema, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yupo miongoni mwa manabii? Aleluya. Kwenye hii kitabu ni wakati Mungu anatafuta mfalme. Wana wa Israeli wamedai mfalme, wanataka nao kuwa na mfalme atakayemiliki juu yao. Wakati ni wakati nabii Samueli amekutana na Sauli, na Mungu akamwambia Samueli, huyu ndiye ninayemtaka akamiliki urithi wangu. Hasa angalia Samueli alichomwambia kwenye ule mstari wa sita, akamwambia kitakachomtokea mbele. Anamwambia neno la Bwana, anamweleza Sauli kitakachomtokea. Anasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Maana yake ilikuwa haijamjilia. Sauli alikuwa ni mtoto wa Kishi katika kabila la Benjamin, kabila dogo kabisa. Kwa hiyo anapewa majukumu ya kwenda kuwa mfalme, lakini roho ya Bwana haijamjilia bado. Samueli anamwambia, utakapokutana na manabii wakiwa wametoka mahali pa juu, roho ya Bwana itakuchilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa, napenda hapa, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Alikuwa mtu, lakini Mungu anapotaka kumpandisha ngazi,
anapotaka kuleta viwango vipya vya maisha ndani yake, nabii anamwambia lazima roho ya Bwana kuchilie katika nguvu. Na huyo roho ya Bwana atakapokuchilia, kitu atakachokufanya ni kukugeuza kuwa mtu mwingine. Atakugeuza, hakubadilishi sura ya nje. Jina lako litabaki kuitwa Sauli, macho yako ni yale yale, mwili wako ni ule ule, urefu wako ni ule ule, lakini atakugeuza kuwa mtu mwingine katika utu wa ndani. Na akasema hivi, ishara hizi zitakapotukia, ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Swali linakuja, kwani kabla hili ya pale Mungu hakuwa pamoja naye? Alikuwa pamoja naye, lakini hivi ni viwango vingine vya maisha. Mungu anataka kumpandisha awe mfalme, aweze kumiliki. Anasema sharti lazima roho ya Bwana kuchilie katika nguvu, akugeuze na kukufanya kuwa mtu mwingine. Alafu ishara hizi zitakapotukia, utakapoona umegeuzwa kuwa mtu mwingine, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Bwana yupo pamoja nawe. Maana yake ukigusa biashara itaenda, ukilima vitalimika, ukifanya hivi vitachanua. Kwa nini? Bwana yupo pamoja nawe. Umeshageuzwa kuwa mtu mwingine, wewe sio yule wa mwanzo, wewe ni mtu mwingine kabisa. Ashangalia alipomueleza namna hiyo, ishara ikutokea, akaendelea kutembea. Biblia inasema baada ya Samueli kuachana na Sauli, nabii anaondoka, anamwacha Sauli peke yake. Neno la Bwana linasema ndipo Mungu, sio nabii, nabii amempa neno, basi akaishia pale. Lakini Mungu anakuja kwa Sauli, alichofanya kwa Sauli, Biblia inasema akabadilisha moyo. Anaubadilisha moyo. Na Biblia inasema alipobadilisha moyo wa Sauli, zile ishara zote zikatukia. Ukifuata ule mstari anasema wakatokea kundi la manabii kutoka mahali pa juu. Walipokutana na Sauli, Biblia inasema ndipo roho ya Bwana ikamjilia katika nguvu. Kwa nini roho ya Bwana inamjilia katika nguvu? Amelisikia neno kwa nabii. Mungu akafuata lile neno, akaubadilisha moyo wa Sauli. Alafu yale matukio ambayo aliambiwa Sauli, Biblia inasema hivi, ndipo roho ya Bwana ikamjilia katika nguvu. Na Biblia inasema ghafla Sauli akaanza kutabiri. Maana yake mwanzo alikuwa hatabiri, maana yake kuna mambo alikuwa hawezi kufanya, lakini baada ya Mungu kubadilisha utu wa ndani na roho ikamjilia katika nguvu, akajikuta anafanya mambo ambayo hajawahi kufanya tangu azaliwe, akajikuta anatenda mambo ambayo hajawahi tenda tangu azaliwe, anafanya mambo ambayo tangu amezaliwa anasikiaga tu ni historia, lakini utu wake wa ndani ulipobadilishwa na roho ikamjilia katika nguvu, Biblia inasema akatabiri pamoja nao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, moyo wako ukibadilishwa, utu wako wa ndani ukibadilishwa na roho akakujilia katika nguvu, ghafla mambo ambayo hujawahi kutenda tangu uzaliwe yataanza kutokea kwenye maisha yako. Ghafla mambo ambayo hujawahi kuweza utaanza kuyaweza. Kwa nini? Wewe ni mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Na Biblia inasema hivi, alipoanza kutabiri, anatembea, anatabiri, watu wakasikia, wakasema huyu si Sauli, huyu tunamjua. Biblia inasema wale waliomjua zamani walipomuona anatabiri, kama vile ambavyo wewe unao watu wanaokujua tangu zamani, umekuwa ukiishi nao, unafanya nao biashara, wanajua viwango vyako, wanajua kuhudumu kwako, wanajua kula kwako, wanajua kutembea kwako, wanajua mahangaiko yako, wanajua usaifu wako, wanajua na namna ambavyo wewe ni mnyonge, wanajua kabisa. Biblia inasema wale waliomjua zamani walipomuona
wakasema hapana. Kafula wakaanza kuweka vikao visivyokuwa na mwenyekiti. Wanakaa vikao wanaulizana, huyu si Sauli mwana wa Kishi? Amekuwa nabii lini? Amekuwa nabii lini? Kwa nini hawajawahi kumuona akitabiri? Wameona kitu ambacho hawajawahi kuona mtaani kwao. Wakaanza kusema amekuwa lini? Amekuwa lini? Mbona tulimfahamu Sauli ni kijana tu wa kawaida? Lini imetokea hii? Jambo hili limetokea wapi? Hawakujua amekutana na Mungu, amebadilisha moyo wake, na roho ya Bwana imemjilia katika nguvu, na ameshakuwa mtu mwingine. Ninatamani sana kwenye semina hii ya kwamba watokee watu watakaokuwa watu wengine. Natamani wewe, natamani wewe, ili wale waliokujua zamani waanze kusema nini kimetokea. Haleluya! Unisikilize. Walipoanza kuzungumza, Biblia inasema hivi, ghafla wakaanza kuulizana, wakasema na baba yao ni nani? Ninapenda ule mstari unasema hivi, ikageuka ikawa mithari, ikawa ikawa mithari mtaani. Watu wametunga mithari ghafla. Kwa nini? Kuna mtu Mungu amebadilisha maisha yake, watu wakatunga mithari mtaani. Kumbe unaweza kufanyika kuwa mithari, kumbe unaweza kufanyika kuwa mithari kwenye mtaa wako, kumbe unaweza kufanyika kuwa mithari kwenye kanisa lako, kumbe unaweza kufanyika kuwa mithari kwenye nchi yako. Watu wakasema hatukumjua huyu, ametokea wapi Tanzania? Ametokea wapi kwenye mtaa huu? Kwa nini umegeuzwa na kuwa mtu mwingine? Wewe umekuwa mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Kuna mambo yanakung'ang'ania kwa sababu yanaona wewe ni wa kawaida. Kuna mambo unaona yanakusumbua leo kwa sababu bado Mungu hajakugeuza. Nataka nikwambie, Mungu ana mpango wa kukugeuza. Nataka nikueleze, Mungu ana mpango wa kukugeuza. Kabla Yesu hajaja mara ya pili, watu historia zao zinakwenda kugeuka. Kabla Yesu hajaja mara ya pili, kuna watu wanaenda kuwa misali duniani. Kabla Yesu hajaja mara ya pili, kuna watu wanaenda kuwa misali duniani. Natamani wewe, natamani wewe mama, natamani wewe kijana, watu wageuke, watunge misali kwa ajili yako. Simama kwa miguu yako, na roho wa Mungu atawajilia kwenye nafsi zenu. Ataondoa hiyo mitazamo na mateso yaliyoko kwenu. Na ni maombi yangu kwa Mungu kwamba akomeshe mateso, alete mtazamo mpya ndani yako. Karabashana rabako rindo robo sikirianda. Nyanyua mikono yako juu namna. Ikiwa hujaokoka, utaongozana na mimi sala hii mahali popote ulipo. Lakini hata kama umeokoka unahitaji msaada wa maombi, fuatana na mimi sala hii mahali popote ulipo duniani, mahali popote ulipo duniani, ili Bwana aguse maisha yako na abadilishe hatima yako. Karabashiki. Funika macho yako mtu wa Mungu. Mungu amekutenda mema jioni ya leo. Mungu amesema na wewe. Kuna historia inabadilika. Kuna watu roho wa Mungu anabadilisha historia. Kuna historia itakoma na historia mpya itaanza kuanzia sasa. Si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa roho ya Bwana. Roho ya Bwana. Raba sanda rabako. Rindo robo sikirianda. Unaweza usionewe tena na magonjwa. Unaweza usionewe tena na nguvu za giza. Unaweza usionewe tena na mapepo na wachawi. Mungu anapopandisha viwango vyako, historia inabadilika. Unakuwa mithari. Mtu aliyekosa mwelekeo, aliyekosa direction, anapokea direction, anapokea mwelekeo. Rabashi rindo roboshi. Funika macho yako, fuatana na mimi sala hii. Roho wa Mungu yuko hapa, usiogope. Ataganga moyo wako, ataponya maisha yako. Nyanyua mikono yako juu, fuatana na mimi sala hii. Sema, e Mungu Baba, niko mbele zako. Wewe ni Mungu wa kweli na wa pekee. E Yesu, ninanyenyekea kwako. Naomba unirehemu. Naomba unisamehe.
maovu yangu yote niliyoyatenda yakaharibu utu wangu wa ndani, yakaharibu moyo wangu, yakaharibu nafsi yangu. Ee Bwana, jioni ya leo nimesikia neno lako, nami nimeamini, niko mbele zako, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa maovu nafsini mwangu, ondoa maovu kwenye maisha yangu kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Eh Yesu, ninajiachilia mbele zako, ninaomba badilisha moyo wangu, geuza utu wangu wa ndani kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ponya nafsi yangu, ponya moyo wangu, ponya maisha yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu na nguvu yako, ugeuze maisha yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, nataka ujiombee sasa.